Takriban nusu ya watu duniani wapo katika hatari ya kuugua malaria. Mnamo mwaka 2020, inakadiriwa watu milioni 241 walipata ugonjwa wa malaria katika nchi 85. Mwaka huo huo, ugonjwa huo uligharimu takriban maisha ya watu 627,000. Ongea kwa ushindi mzee wa ndawangu. Ama kweli umejaliwa kipaji kama babako. Yeah. Baba yako alikuwa mchezaji hodari sana, mahiri, mwenye kipaji cha asili na maarufu mpaka vijiji vya jirani. Baba yako alikuwa mchezaji nyota katika timu ya kijiji chetu. Na kila mtu kijijini aliamini kwamba siku moja baba yako angekuwa mchezaji mkubwa na kwamba angeleta ushindi na heshima katika kijiji. Hata hivyo, ndoto zake zilikatishwa punde tu aliposhikwa na malaria kali. Malaria ilimdhoofisha sana na kupelekea kupumzika kucheza mpira ili kujiuguza. Alihuzunika kwa sababu hakuweza kushiriki tena katika fainali za michuano ile, na hivyo ndoto zake zikapotea. Mama, malaria ndiyo sababu baba hayupo. Ndiyo mwanangu, malaria husababishwa na vimelea viitwavyo plasmodium, ambavyo huambukizwa kwa kuumwa na mbu jike. Malaria husababisha homa kali, dalili kama mafua, baridi kali na upungufu wa damu. Kwa kawaida, dalili huonekana ndani ya siku 10 hadi siku 15 baada tu ya kuumwa na mbu. Na zinaweza kujumuisha homa, maumivu ya kichwa, maumivu ya misuli na uchovu. Halafu kingine, malaria isipotibiwa mapema huweza kusababisha matatizo makubwa hata kuelekea kifo. Mama, nifanye nini ili nisipate malaria? Njia pekee kushinda malaria ni kuepuka kuumwa na mbu. Hivyo basi, uhakikishe kila siku unalala kwenye chandarua chenye dawa. Ni muhimu sana kutumia dawa za kuzuia wadudu. Usafisha maeneo ya kuzaliana kwa mbu. Kutumia dawa za kuzuia malaria ikiwa na dalili. Asante mama. Kwanza leo nitapambana na mbu ili malaria isiweze kukatisha ndoto zangu. Hongera mwanangu kwa kunielewa eh. Sasa unaweza kulala. Kupitia hatua hizi unaweza kupunguza hatari ya kupata malaria kwa kiasi kikubwa sana. Tekeleza mikakati tulionayo sasa. Kuna haja ya dharura ya kutumia kwa ufanisi zaidi zana za mikakati iliyopo ya kuzuia, kutambua na kutibu malaria, hasa miongoni mwa watu ambao hawajafikiwa.